As a church now, where we have reached, pale ambapo tumefika, we need to understand our position. Tuhitaji kuelewa nafasi zetu. And then we can go. Alafu tunaweza enda. Because God has been waiting for this time. Maana Mungu amekuwa akisubiria wakati huu. That the church may understand the position. Kwamba kanisa lielewe nafasi yake. Every Christian. Kila Mkristo. And every believer tonight. Na kila muumini jioni ya leo. To understand his position. Kuelewa nafasi yake. In the kingdom of God. Katika ufalme wa Mungu. That God may be revealed. Kwamba Mungu afunuliwe. Unto the nations. Kwa mataifa. I have no doubt this morning. Sina shaka asubuhi hii, adhuri hii. I have been called out. Kwamba nimeitwa to be a show of God to the nations. Kudhihirisha Mungu kwa mataifa. The same way for you. Jinsi vile kwako wewe. You have been called out. Umeitwa ukatengwa to be a show for the nations. Kudhihirisha kwa mataifa. Jesus say you are the light of the world. Yesu akasema nyinyi ndio nuru ya ulimwengu. Let this light shine. Wacha hii nuru ing'ae. That men may see it. Ili watu waone. And glorify the Father. Na watukuze Baba. And I want to take you somewhere this morning. Nataka nikupeleke pahali asubuhi hii. I will take not more than 45 minutes. Sitachukua zaidi ya dakika 45. I want us to learn something. Lakini nataka tujifunze kitu. And I give God the glory. Na nampa Mungu tukufu. May the Lord bless his word. Mungu abariki neno lake. And may the Holy Spirit breathe his power. Na Roho Mtakatifu apulize nguvu yake. In this word. Katika neno hili. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. You as a believer, wewe kama mumini, you have a great value that God has imputed inside you. Kuna dhamana kubwa ambayo Mungu amewekeza ndani yako. And that value is not for yourself. Na hiyo dhamana si yako binafsi. It is for the kingdom of God. Ni ufalme wa Mungu. But be as it may, lakini liwe liwalo, the value will also benefit your life. Dhamana hii pia itafaidi maisha yako. So being a believer, kwa hivyo ukiwa mumini, you have a value for the kingdom, una dhamana kwa ufalme, but it is also a value for your life. Lakini pia ni dhamana ya maisha yako. We were not saved hatukuokolewa only to wait to go to church on Sunday, kungoja tu kwenda kanisani Jumapili, and dwell in our homes, na kukaa nyumbani mwetu, and wait to go to heaven, na kungoja kwenda mbinguni. That is not the purpose. Hiyo sio kusudi. And I want to challenge you. Nataka nikutie changamoto. If that was the purpose, kama hiyo ndio ilikuwa kusudi, then Jesus would have died. Basi Yesu angekufa. And man will be saved once and for all. Na mwanadamu angeokolewa mara moja. And the world would have come to the end. Na ulimwengu ungeisha. But it has not happened. Lakini haitendeki. From the time the Son of God ascended in heaven, kuanzia wakati ule mwana wa Mungu alipaa kwenda mbinguni, it is now more than 2000 years. Ni zaidi ya miaka 2000. And he promised that the world will come to end. Akaahidi kwamba ulimwengu utaisha. When he comes to pick the elect of God. Atakapokuja kulinyakua kanisa. But why is it that there has been a span of time? Lakini kwa nini kumekuwa na kipindi cha muda? People are waiting for the church. Watu wanangojea kanisa. To come and be picked by our Lord. Lije lichukuliwe na Bwana wetu. That will come to pass. Tatimia. But there is a purpose. Lakini kuna kusudi. These years miaka hii are led and left by God for a purpose to be accomplished on this earth. Imeachwa na Mungu ili atimize kusudi fulani katika ulimwengu huu. And that purpose is has to be done by you and me. Na hilo kusudi lazima litimizwe nawe nami. It is true. Ni kweli. That Jesus is coming back. Kwamba Yesu yarejea. He is coming. Anakuja. To pick the elect of God. Kuchukua wateule wa Mungu. Those who have lived his life. Wale ambao wameishi maisha yake. But be as it may now. Lakini liwe liwale sasa that hivi. That has not happened. Hiyo bado haijatendeka. So from the time. Kwa hivyo kuanzia wakati ule. Jesus ascends in heaven. Yesu alipaa kwenda mbinguni. Up to today. Mpaka leo. Why has it not happened? Kwa nini bado haijatendeka? That means. Inamaanisha. The purpose of God on this earth. Kusudi la Mungu hapa duniani has not been accomplished. Bado halijatimika.